utaweza kuachieve revolution peke yako ama una plan kuwaka na wasanii wengine? Wasanii ni wajinga, wapumbavu, wamelala, wamekata kuamka. Siwahitaji. BN, Sauti Sol, you can go. Walitumia hiyo, uliona kitumia? Yeah, I don't need them, man. I don't need them. They're stupidly slumbering. They're mediocre. They're sleeping. Wananitukana na jibu kuwasaidia. I'm a comedian. Yeah? Siwahitaji kido. Ndaifanya one man army. Na itapitishwa kabla December. Na tutawatoa wote, Sauti Sol waende, King Kaka aende, kila mtu aende. Tuta raise, bro, a new generation. It has been done in other countries. We do not need them. If they can't listen to my message, they can go die, bro. Why do you think Awasani, what is the main reason you think Awasani wanna kataa kukua part of the revolution? Pride and ego. Awataki ini kitu wangefanya, inafanywa na comedian.